iliyopita watu walikuwa hafikiri hiyo. Kilimo kilikuwa kimewekwa kama kwamba kilimo sasa hivi ni biashara. Kilimo lazima kiwe cha kisasa. Kwa hiyo tunataka vijana wetu waje na fikra. Waingereza wanasema they should think outside the box. Wafikiri nje ya box. Na kuona kwamba hii nchi yetu katika miaka 25, 30 mpaka 50 ijayo tunataka iwe nchi ya namna gani. Na sote tukubaliane. Tuelekee katika upande mwingine wa shilingi. Ulikuwa mpaka sasa ni ofisa mtendaji mkuu wa kiwanda cha Tanzania Pharmaceutical Industries Limited. Huku kwa uchache tutuambie ulifikaje? Mwaka 1986 mimi niliamua kutoka katika utumishi wa umma. Baada ya kuona kuna fursa katika biashara ya dawa. Kwa bahati mke wangu mimi ni mfamasia. Na alikuwa ni meneja wa masoko wa iliyokuwa National Pharmaceutical Company, NAPCO, kampuni ya dawa ya taifa. Unamzungumza mama Zarina? Ndiyo. Sasa sasa kabla ya hapo ile biashara ya dawa ya kuagiza na kusambaza dawa ilikuwa imedhibitiwa na sekta ya umma, ilikuwa imehodhiwa na sekta ya umma, na sekta binafsi ilikuwa haiwezi kutia mguu pale. Kwenye miaka hiyo katikati ya miaka ya 1980 biashara ikawa liberalized, ikaachiwa iwe huria. Sasa mimi nikaona iwe fursa, kwa sababu taaluma nayo, na mimi taaluma ya masoko na uzaji ninayo. Tukasajili kampuni ya kuagiza na kusambaza dawa. Tukaifanya ofisi yetu ya kwanza ilikuwa pale Kinondoni pale. Kulikuwa na jengo fulani bila dako. Tukakaa pale, baadaye tukahamia Bagamoyo Road pale. Tulikuwa na famasia pale inaitwa Hito Pharmacy. Lakini wakati huo huo kwenye mwaka 94 kampuni mbili za kutengeneza dawa, Keko Pharmaceuticals na Tanzania Pharmaceutical Industries. By the way, Tanzania Pharmaceutical Industries iko Arusha, Keko ndio iko Dar es Salaam. Zilikuwa zinabinafsishwa. Serikali ilikuwa inatoa hisa zake asilimia 60 kwenye sekta binafsi. Wakati ule ile kamisheni ya rais ya urekebishaji wa mashirika ya umma ndio ilikuwa imeanzishwa. Mzee George Mbowe ndio alikuwa mwenyekiti wake. Siku moja nilikutana naye hazina, nikamwambia, Mzee Mbowe, ninarekebisha mashirika ya binafsisha. Sisi wa Tanzania tusiwe bystanders, kwamba washangiliaji. Akanambia, tatizo lenu wa Tanzania mnasema tu hampendi, lete proposal. Nikaja nikazungumza na wenzangu, ambe jamani, mimi nimepewa changamoto, kwa challenge na mzigo mkubwa, kwamba tupeleke mapendekezo yetu kama tunataka kushiriki katika privatization ya shirika lolote. Basi sisi pamoja na wenzetu wengine pamoja na wafanyakazi
TPI. Ndio. Tukakaa pamoja. Pamoja na kampuni moja inaitwa Tanzania Venture Capital Fund. Tukajiorganize. Tukapeleka mapendekezo yetu PSRC kwamba tunataka kuchukua 60% za TPI ambazo serikali hiyo. Kwa bahati, kwa sababu tulikuwa na timu nzuri, proposal yetu ilikuwa nzuri sana, na tuliwashinda hata wengine wale wale kutoka nje. Basi tukaingia katika mapatano na PSRC mwezi mwaka 1965. Tukasign MOU 1967, tukasign mkataba kuchukua 60% za TPI. Na tulipoingia kiwanda kilikuwa katika hali mbaya, kwa sababu kilikuwa kimefungwa, tulikuta kimefungwa kwa muda wa miaka mitatu, na wafanyakazi wote wamepelekwa nani majumbani. Tukaja tukaita kampuni moja ya farmasia, maengineer farmasia, pharmaceutical engineers kutoka Uholanzi, kuja kutufanyia audit, technical audit, ukaguzi wa kifundi kwamba vipi kiwanda kinaweza kikafuka, wakati ambaye kinaweza kikafuka, kutengenezea rehabilitation program pale ya ukarabati kiwanda na nini tunatakiwa tufanye lini na kwa kiasi gani. Mwaka 98-99 tukaanza production, tukaenda vizuri mpaka mwaka 2003 tukakutana na shirika moja la Ujerumani linaloitwa Action Media. Wao ilikuwa kazi yao ni kutoa support kwenye mashirika, kwenye makampuni yanayoendeshwa na watu binafsi yaliyo kwenye nchi zinazoendelea, ili kusaidia kuendeleza shughuli zao. Kwa hiyo wakaja wakatupa msaada wa kiufundi, tukaweza kutengeneza dawa za malaria ambazo zinatokana na mti unaitwa Artemisia annua. Dawa hiyo tulizindua mwaka 2003, Golden Tulip, wakati huo Mama Anna Abdalla ndio waziri wa afya na ustawi wa jamii. Sasa katika ile hafla, Mama Anna Abdalla akawaambia wale wataalam, akawaambia kutoka Ujerumani na kutoka Thailand, akawaambia malaria sio changamoto pekee ya kijamii hapa, tuna ukimwi na kifua kikuu. Wale wataalam kutoka Thailand ambao walitusaidia katika kutengeneza hii dawa ya malaria, kuna mama mmoja anaitwa Dr. Krisana Krisindu, yeye aliweza kuasisi utengenezaji wa dawa kwa kuchanganya substances tatu, kwa kuchanganya dawa tatu katika kidonge kimoja, kiasi kwamba mgonjwa badala ya kula vidonge vitatu asubuhi na vitatu jioni akawa anakula kimoja asubuhi kimoja jioni. Matokeo yake ni kwamba gharama za kumtibu mgonjwa mmoja kwa mwezi kule kwao zilishuka kutoka dola 800 mpaka dola 25. Kwa hiyo wakakubali sisi kulipa ile teknolojia. Na tukaanza na sisi tuliweza kutengeneza dawa zetu na kuziuza kwa dola 7. Tulianza dola 10 lakini bei ikashuka mpaka dola 7. Kadri
ujuzi ulikuwa unaongezeka. Kwa hakika mzee Ramadhan Rashid Madabida, huo ni uwanda mpana mwingine. Kupitia kipindi hiki cha Zumari, hasa channel yako 108 ya UTV, tukaangalia namna bora ya kuja kuvuna taaluma hizi ili ziweze kutupanua mawazo yetu zaidi, hasa katika kadhalio ya upatikanaji wa dawa za binadamu zinazozalishwa na sisi wenyewe wazawa, hali ya kuwa hakuna hitajio la kuweza kupata dawa hizo kutoka nje, hali ya kuwa tunajitosheleza.